kwake Jeri alianza kumwambia Bwana Yesu, ulijifanya Mungu, mbona unateseka? Kama wewe ni Mungu, ebu jiponye sasa. Ulijifanya Mungu, mbona unateseka? Kama wewe ni Mungu, ebu jiponye sasa, tuponye na sisi. Kumwambia Bwana Yesu, kwa adabu alianza kumwambia Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba msamaha, unikumbuke Baba, unako kwenda Baba, nimetenda maovu, naomba msamaha, unikumbuke Baba, unako kwenda Baba. Unikumbuke Baba, unako kwenda Baba. Yesu alijibu. Yesu alijibu. Yesu alijibu. Yesu alijibu. Yesu alijibu. Leo hii utakuwa nami peponi. Leo hii utakuwa nami mbinguni. Yeah. Leo hii utakuwa nami peponi. Saa ya mwisho.